Ah, ni aja madam. Madam. Ni aje tunaweza kaa hapa na wewe. So umenisongea at least bana. Wajua mimi ni Tarasweza. Sijui kama umenisikia. Mimi na kwani nimetambulika hii mtamzima na mademu wote wananitambua mimi. Mimi wananing'ang'ania mimi lakini mimi siwataki. Unajua mimi ni mtu niko na pesa. Sasa wewe nimekuchagua wewe nataka tuende na wewe kwetu. Madam ataongea hata niangalie tu. Ah, unanisumbua wewe. Ni nini? Sikusumbui, yani nataka tujuane. Unajua mimi waje kuniringia. Unajua mimi mtu wa mademu niko na watu. Sasa mbona unaringia? Mimi si kwetu ni matajiri, hata babangu ni women rep huko kwetu. Kaa ni pesa tuko nayo kama gari nimepaka hapa hivi. Haunitaki vipi? Mimi nataka yani uwe mchumba wangu. Sijui kama unanielewa. Inanihusu nini? Nini hiyo? Haikuhusu lakini sasa nataka leo ikuhusu. Wewe kwani haunipendi mimi? Unajua mimi mtu napiganiwa na mademu. Mademu niko nao stock lakini wewe nimekuchagua wewe na kuja kunikataa hapa. Eh, Rasweza, umekaa na mama? Ah, vipi? Kumbe uko na mama mzuri. Mama gani huyo? Sana rangi ya tao. Nimekaa hapa vumilia huyo ana nyamba nyamba hapa. Twende hata tukae huko. Na nyamba nyamba hata na vumilia huko. Mimi na nyamba. Mwanzo una nyamba nyamba twende tukae huko. Acha hizo zako wewe. Hata wewe ndio ulikuwa unanuka hapa. Upumbavu wewe. Na una nyamba, ni kweli una nyamba? Msichana mrembo rangi ya tao jambo. Wewe twende chana na huyu ana nyamba nyamba hapo huko. Ukiachwa achika wewe.